Na mimi naomba watu wetu katika Kenya hii, viongozi wetu wote, tufikirie sana jambo la ajira ya watoto wetu. Mkiona watoto wetu vile Elachi anasema, wakiuliza sisi maswali, wakienda kwenye barabara kufanya maneno, sio kupenda kwao. Ni kwa sababu tuko na shida ya ajira katika Kenya hii. Sasa tukiinua uzalishaji ya mali katika Kenya hii, tutaweza kupatia hawa kazi ambayo inaofaa. Na mimi nataka kuomba serikali yetu, especially Department ya Communication, majority leader wetu, hii kitu inaitwa finance bill, ukiuliza watu wengi hapa hivi, hawata kueleza kinagani nini inaendelea kule. Tunahitaji proper communication. Kwa nini tusiende kwenye TV tufundishe Wakenya wote maana yake ya finance bill, ili wengine wakishutumu, wanashutumu wakijua, na wale wengine ambayo wanajua wataweza kusema kitu ya haki, kwa sababu tukifunzwa vizuri kwamba finance bill inalenga njia ya kutafuta pesa ya kufinance mambo ya maendeleo.